Ah jamani, imekuwa kero kwenye nyumba, imekuwa kero. Kwanza maoni ile mpaka jioni ile tunasikia mikelele tu, muziki muziki. Sababu fulani yenyewe mikelele cheko cheko, sababu fulani yenyewe feki, sababu fulani yenyewe sura mtumba. Humo ndani imekuwa kero mpaka nyumba kisani chongo jamani. Tumekuwa tusikilizani kwenye nyumba hii. Makelele watu watulali, asifanye mfano kwa raha. Atongee na wapenzi wetu. Wewe mpangaji uko nyumba nimpe kisani chongo. Hebu amka kwa ajili ya kwa kero watu tusikilizani, wengine tuna magonjwa tuna pressure. Wajirani huko. Au wengine tuna magonjwa jamani, tuna magonjwa kusimia. Tunakula sauti. Tunakula sauti kwa sababu lako la kichina. Sababu lako la mtumba hilo. Jamani jirani, vipi tena? Hivyo jirani, uoni kero haya makelele yako? Yaani makelele kuanzia mwanile mpaka jioni ile, mikelele tu mziki wewe, ukitoa loko masafa umeweka siji, likitoka siji disconnect. Makelele chekwa chekwa. Jamani sikwala zangu sio shida zangu, nakula mziki ndani, wewe nakuuma nini? Kwa raha gani? Yaani mziki wenyewe makelele chekwa chekwa. Hilo sabufu lako la mtumba, linaniumiza masikio mimi, ndani huko sikai kwa raha. Siongei na simu na mpenzi wangu, situlii simu, yani siongei na mliko password za moyo wangu. Makelele tu, silali usingizi ukanishuka vizuri. Sili chakula, yani makelele mtindo mmoja. Tumekuwa kama tupo kwenye mnada, mnada wa pugu. Makelele chekwa chekwa jamani. Kwa mimi nakupigia makelele, nisikie mimi mundani. Usikie wewe mwenye chumba cha hapo cha pili, mbona unakuwa na bugu sawe dada? Ah sijapenta, sijapenta. Unaposikiliza muziki basi punguza sauti. Humu ndani kumekuwa sasa kitambaa cheupe. Hatusikilizani jamani. Sababu fulani yenyeze, sababu fulani linakoroma kama kilabu cha kizungu. Yaani makelele tu tika tika. Sikanunue la kwako basi kubwa. Ah, punguza sauti, punguza sauti. Kama nasikia muziki punguza sauti bwana. Watu wengi tuna magonjwa yetu, alafu watu wengine watu na TBS zetu. Hatupende makelele makelele. Tunataka utulivu. Haya ushaeleweka. Nitaongea na mwenye nyumba akupe notes last hivyo. Kicha kusikiliza muziki. Ah wewe mpangaji kisirani chongo jamani. Punguza sauti ya muziki wako bwana. Sijapenda. Wajirani wewe, wajirani. Ah punguza sauti, punguza sauti, punguza sauti. Ah jamani wewe dada. Ah atupumui mundani jamani, atupumui, imekuwa kero kwa sauti yako. Sababu fanye sura mkopo. Watu wangu tuna magonjwa bwana wewe. Eh, usile mziki wako. Mimi niongee na mliko password za moyo wangu hapa. Yaro. Pia sana. Upo kijiweni hapo? Afadhali. Sasa mimi hapa nataka nikuagize. Naomba uende pale mbele kule. Kule sweet corner, ehe. Kalitafutie blela mzuri aliyeshiba. Yaani ni mzuri. Naenda kukuambia mzuri mzuri kweli. Mhm. Ukitoka hapo nenda pale barabarani pale mkono wa kushoto kuna sema nauza viazi. Kanunulie viazi 2000, nunulie na tomato, unajua vitu vya chips. Mhm. Bila kusahau mayai. Yaani vikorokoro hapo taniletee na matunda na ndizi. Viazi. Wewe usigarama usijali, ukija hapo nakupa mimi nayo hapa. Niko mnaguo ninakusubiri. Eh, bwana mzuri. Nataka nile chips yani nile hadi nile tena. Haya fanya hivyo. 50 ipo hapa. Ukija unaikuta. Haya poa. Dada una mashauzi wewe, dada una matashtiti wewe. Yaani kitu gani kujitia mapanastini kama dada mama mjamzito? Kitu gani? Kwanza wewe unajishaua kila siku unajifanya kula kula nyama. Wewe ndio una meno 32 ya kula nyama. Eh kila siku unagizagiza vikuku, sio vibroi la siku kitu gani? Unajishaua wewe. Ujue mta wetu wewe. Yaani wewe ndio una meno 32 ya kula nyama, si hizo nyama kwa tusioni huko kwenye mabanda ya chips. Sio shida zangu, acha nijilenye. Mao kisa nakula midagaa na mitemenye, maana leo inakuma mfupa. Shingo imekusimama kusikia nimwagiza bulabula chips. Ndio sinakuja siko njiani. Kuku kuku wa maana napokuambia. Yaani tangu uhamie wewe kwenye nyumba jirani kisirani chongo, imekuwa kero kwenye nyumba. Makelele, asabufa muziki, mara si ule nyama kila siku, uagize michips kitu gani? Kwani sio unipangie? Muziki mnisikie, yani mnipangie kwa kusikiliza. Hadi kula tena, naomba mniache jamani, sio shida zangu. Niache tena uniache. Kumbe leo inawauma eh. Unajifanya sana wewe, unajishaua sana, unajishaua sana. Kila siku unakula kula nyama. Kila siku unagizagaza chips. Kwani mimi sina mdomo wa kula nyama? Mimi mwenyewe nyama siitamani. Kila siku mimi nakuangalia gato kwa jicho la husda. Wewe nakuangalia kwa jicho la kishindo wewe hiyo. Yaani wewe hujui tu. Unajishaua sana wewe. Na nitaongea na wataalamu wa mambo wa kwenye mtaa huu wa kujambia shuzi la kungu hii. Na unipe taarifa. Mimi naongoke hayo ya kula nyama. Mnakoza unipe taarifa. Mnaanza usiku, mnaanza mchana ili nijiandae niamini siatwe mitego yangu. Kila siku la sifa hapa mtasikia misiba. Sasa jirani, umemwagiza boda boda nani? Kafimbi anakuletea chipsi za na kuku au nani? Kidenye.
Nilimwagiza Hasani Maboda. Yaani nipo vizuri. Yaani nikimpigia tu simu mchana niletea. Umeagiza makange? Makange hujasikia au unajifanya zimi? Nimekuambia kuku chipsi tena kuku mwenyewe akushiba. Jirani? Mimi yani mimi mwenyewe hapo ndani nakaa ugali changu. Cha tangu jana kiugali paka kimevaa koti. Sasa shogile naomba kija kija kwa kuku chako kikimbloila iko kimbloila cha kuku. Unipe na mimi kidogo nikatie tujilimbwase maana nina ugali wangu mwe ndani umevaa koti au na mboga. Kikija kwa kikuku. Na mimi unipe udugu wangu. Hadi nakwambia sio kimbloila ni libloila nakwambia. Alafu kingine hapa ufida afsho. Sikupi chochote kuanzia utumbo, miguu. Filigi si vyote na vila mimi mwenye ufui dafu hapa. Labda vimanyoya yo, ni mwambia kukusanyie, uona nusarufu kuna kata tongila kolo gali. Lasipa kwa utupe pale jarajarani. Jarajarani, ndo mana ujui kuongea. Na kujua uwe mchoyo, una roho mbaya, roho yako inakutu, roho chafu, safisha kutu. Nilikuwa na kupima imani, tu wala sina shida yo, kuku mwenye kibudu. Kukwenyesi wapo wakiwa nani yao, wa nani. Na ajua kuku kibudu wa kuku wapo, juu wapo. Kuku wao kibudu. Bara go. Cholo go. Kuku vibudu go. Go. Kuku wamechacha girl. Wamechacha kuna ataka. Na upati kitu na nakwambia napikia hapo hapo ndio napikia. Wamechachuka. Ndio nataka niwachachue. Kula uko kao kalishe. Yaani dalali imekuwa uzuri kukutana na wewe. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu na damu. Hivi umempangisha yule mpangaji gani kwenye ile nyumba? Dalali, yule mpangaji gani? Yule mpangaji kisirani choko. Yaani yule mpangaji ana mashauzi. Umemtoa wapi kwanza? Ni mtu wa kulikuza. Mtu abuza ana mashauzi yule dada. Ana yani anajifanya maisha kayapatia yeye kila siku sio anakula nyama pale kwa na makelele sasa. Akiliwasha sabufa kwenye ile nyumba. Yani makelele mtindo mmoja watu watusikilizani. Mimi nina pressure dalali. Ikiwezekana sile mpakaje ukamhamisha kwenye kile chumba. Alafu sasa dalali nikwambie. Anajifanya na nyodo. Mimi mwanzo akatoka nikuta. Mimi mwenyewe sina shoba wala kwa roho. Mdudu mshoba mshammeza dawa kitambo. Yani anapita hapo simguni nakwambia hata mshipakalao nisituki. Yaani yule mpakaji wako yule simpendi anajishaua sana. Funga sisi unajua unanichanganya akili ya Mungu. Sababu unajua yule mpangaji yule katika wapangaji wangu ambao ni wazungu na ni wanyamwezi yule ni namba moja. Yule hana shida ndogo ndogo. Sio msumbufu, hana rongorongo. Kanyuka kama lula. Ni masuala hapa tu anakula hatari. Ukienda pale dada ana shida. Shida gani ndogo wangu? Hivi na hivi anaingia fukoni. Shika. Mimi hapo kwa hilo mimi hapo na ukatalia. Wewe ni mtu mwema sana. Wewe unamsifia kwa sababu wewe dalali wewe naye mroho vile vile. Wewe dalali wewe mroho. Alafu una tabia ya udunyu, wewe ni mdunyu mdunyunge. Ndio maana unamtetea yule mpangaji wako. Mimi nakwambia dalali. Naomba ukamtoe yule mpangaji wako pale ukulete mpangaji mwingine. Mimi nitaongea na mwenye nyumba. Nitamsakizia kisa chochote tu ili aame kwenye ile nyumba. Kwanza ndio hivyo ninachokwambia. Kutwa na mara hapa ingo mpya, mara siyo aingiza ndani siyo kanua feni, mara Aisha kaeka mwendani imekuwa kero. Ana pesa yule, pesa nayo. Na ni kupe za chini chini. Baba mwenye nyumba akasema ile nyumba atakuuzia. Kaa naye makini. Anaweza akakupa chumba bure. Kwa naye makini mimi nakwambia. Naondoka zangu. Ah, sosta zangu mimi nitakaa kule. Yule pakaji wako bwana wewe ufai dalali ya kumhamisha. Nenda huko. Wewe unaonekana wewe maskini wewe ndio bwana msumbufu. Ile nyumba bwana dalali watu tukae kwa raha. Alafu je mimi nakudai lango dalali unajua wewe? Aye. Kama nataka njoo tupigane dalali kama unanidai. Njoo tupigane. Njoo tukiwasha. Awe bibi wewe nimeamwanika hapa kwa mlangoni kwako ili ninavyokupa maneno ya kufikie vizuri. Aya, chakwenda kumpata yule dalali na kwenda kumwambia oh, si yule dada, si ni nini, mara sabufa, mara kula. Haya vinaingiliana vipi? Yule dalali jamani mbea yule. Yule dalali mbea isiyo anasubiri dalali. Yule dalali mbea isiyo akafoe dafu jamani. Kaja kukufikishia nimepenta na ndio nilichokuwa nakitaka sasa iko aje kukufikishia hayo maneno nana nyumba imepoa hii nilikuwa nataka kukufikishia ili tuanze kutachuana nyumba imepooza. Haya sina shida kutachuana na wewe. Haya kipelegeli kilichokufanya ukaenda kumwambia dalali kwanza mimi bwana mimi sina shida mimi mzungu kama hivi unavyoniona yani sinaga shida na watu huko nilipotoka wananimisi wanatamani nirudi yani mimi kwanza yani mimi huwezi kuishi na mimi vizuri yani kama huwezi kuishi na mimi vizuri hutofaidi vitu vyangu. Yaani zoro zako hizo mimi ni kila oh roho inakuuma. Yaani unataka kama yule dagaa na mimi dagaa, nikinwe kijipaja changu, kikuku changu, kumbe roho inakusorosoka humo ndani. Unatamani kukata roho, unaamua kutoka nje na kunifanyia fujo. Haya, hiyo roho umepata wapi wewe bibi? Sisi wana. Eh jamani, ndiye dalali nimemwambia mimi ndiye. Nimemwambia ili unifuate kama hivi ndio nilichokuwa nakitaka iko. Uje kuniuliza, tuanze kubaluzana, tuanze kutachuana.
Hii nyumba imepooza hii. Wewe mpangaji wewe mpozo la mimi hapa. Kwanza unakela tangu mimi yako kwenye nyumba mimi sina raha. Wewe ndio unaona mabucha nyama kila siku kula nyama. Kila siku unafunga makelele mndani na tusikilizane sasa zimekuwa kero. Nimemwambia dalali ili tutachuane, tubaruzane. Yaani mimi kula nyama utasema mpaka utasema tena. Yaani siati, sio shida zangu. Jazaliwa kwenye mimea, upo nimezaliwa Ulaya. Kwa hivyo vitu vizuri mimi kula siku nikataza upi? Upo bibi wewe. Alafu umwanaki tupo wawili tu wanawake mimi na wewe. Kwa nini tuwe tunasaidiana? Tunapiga story. Lakini nimeambia kwa wewe hapo unaonekana wewe una roho mbaya sana. Yaani hapa kama sauzi, yaani hapa vita mwanzo mwisho. Huwezi kupata amani. Hapa nataka tuchatuane, nataka tubaruzane. Na wewe jirani yangu wewe mpozo. Ungekuwa unaleta mabwana zako hapa, ningekuibia mabwana zako ili tu tuanze kurogana. Yaani safari za waganga na mimi sikoni safari ya kwenda kwa waganga, kwenda kumaliza kuku. Yaani kumbe ndo ulivo. Ndo nilivo. Unajua? Kwa kweli hapa nilipoingia hapa nimeingia chocha bibi. Sasa hapa ninapokuambia hapa mimi sitoka sana na ama naondoka. Kabisa kwa tawe nisha kuona we. Yani mambo ya kulogalogala wanatishatisha kumbe unania. Yani nia unayo ya kunifanya msukule, zezeta, chizi nia unayo. Uongo? Mimi mwanga na nikupe tu taarifa. Umo ndani kwangu umo kuna vitu ndani umo vinapumua kwa taarifa yako. Umo mimi nafuna vitoto vichanga. Umo ndani kuna vimoe vya vitoto vichanga. Kuna misukule umo ndani. Dada, mimi kigagula kama ulikuwa ujue bali ndo hiyo. Sasa wewe dada yako kujikoni. Bwana go. Wewe si mchanga. Mshirikina mkubwa. Jamani mchawi! Bwana go! Naishi na mchawi kuu.